Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru. Nyinyi watu wa Nakuru tunawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu ambao mumetuanzishia kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nilikuja hapa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2013. Wakati Kenya hii ilikuwa na changamoto kubwa na tukawaambia ya kwamba tunataka kuondoa kisirani na mashetani ya ukabila kutoka kwa siasa ya Kenya. Nyinyi watu wa Nakuru mlikuwa mstari ya mbele. Mimi nawashukuru, mimi nawaenzi, mimi nawaombea Mungu awatendee mema watu wa Nakuru. Kwa sababu Nakuru ilisimama imara, Kenya ikasimama imara. Na tukaondoa kabisa siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha watu katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kama rais, hiyo siasa haitarudi tena katika taifa letu la Kenya. Kwa njia yoyote haitarudi tena. Kwa sababu tunaelewa matatizo, tunaelewa changamoto, tunaelewa hasara ya kupanga watu na siasa kwa misingi ya ukabila. Inatuletea hasara kubwa. Tuko na nchi ya baraka. Tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu. Nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa kule Haiti wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders. Let us work together for the unity of this great blessed nation called Kenya. Nyinyi watu wa Korino, jameni, mutatuombea Kenya iungane ndio tuende mbele pamoja. Nyinyi watu wa Nakuru mko special. Susan, governor wetu, ameniuliza mambo ya barabara. Hii barabara ya kutoka kule Rironi ipite hapa Nakuru, pengine itasimama hapo Mau Summit kwa